independent. Hakuna independent. Hiyo mtu akisema independent, mnamwambia gavana kotie, kwenda kabisa. Hakuna kitu kama hiyo. Ule mtu naenda independent na alishindwa nomination, huyo ni adui ya Ruto. Unasikia? Ni adui ya nani? Hatuwezi kuchagua Ruto na akose wabunge. Hatuwezi kuchagua Ruto na akose magavana. Hatuwezi kuchagua Ruto akose women rep na senator. Inawezekana? Ama jo aso amboise jo komite mate. Komite bi jo tukul jo akale mejo kaba independent. Ama jo le jo boise jo. Yo make serikali akobarai nandi. Yoruji tukul nabas neba kukweri boise. In county nyone neba nandi. Kimeje kwe kwariet kwa genge nguno. Legi jengi ligura ili William Samuel Arap Ruto. There is no use, mami faida. Kaya kwai bi singo itunge yun kile nchi haya. Chapa independent of Sam yun. Ange chapa yun dia obayu. Chapa dia magazimio obayu. Ngo change chapa azimio kosira chet chapa Kenya kwanza chemi chama. Kwe kicheka majority leader. Akwe kicheka chapa policy nebo punge. Magumacha kaya kwai sahi kakia nomination alafu tukitikata nomination kaya banyuma gele kichema ajega Arap Ruto lakini engale kambunge yu kekwe independent memu kakse kwa ikasi neglect minus mege mwajile ukweli kimeja kwe kwa riet kwa genge nguno legi jengi ligura ili kweli ya msamo ya Arap Ruto mateta kitoa utango itangu lepurka tuli asiasa eni matore tiki ungelumde agelumde kando inate. Ngemeje ke mochi bika Kenya ke la kichi ene Arap Ruto ke ko achi ka doi enchama ine nyi ne mutai ko much ko po Kenya ko po ne bunge ako po wen presidency. Kama mnapenda Ruto lazima tupe wajumbe kwa bunge wale watakuwa kipitisha mijadala kwa bunge. Ndio hiyo pesa ya bottom up ikuje. Ndio pesa ya hospitali ikuje. Ndio mambo ya fertilizer ikuje. Mambo ya sukari irudi chini, lazima ipitishwe na wapi? Bunge. Oye, ongemete, ngale kitukul jigilen, ngebori yenu UDA, independent, nene, kwa ichichato en UDA, omu ip kotore tek mutai, competition bottom up, siko nyora Arap Ruto kwa president, neliti taat, in Kenya mzima. Nani kawundi kukota av UDA, hakuna chama ingine. Anarutu nyo ngale gala? Ame jale jok me jage ger suit ko ngete ge MCA ago ingo ago president ananule.